nataka ntoka huku. Sijingu ntoka wapi huku. Ya mine ishi tu huku hivi. Ngudu. Na kwanza unaitwa nani? Ajina yangu utaijua tu. Oh, utaijua tu? Eh. Yenye na kwangu mpendeza ani. Mina, eh? Ena kujanga tu hapo hivi nikikuona tu. Ena mwaga tu mate tu. Mbaka na shindwa ngani, eh. Mambo inaenda aji. Yani leo ndo nimeamua tu nikuwe serious. Jashawana na Nokia fresh Brenga ako fiti mina dining bang bang. Baby kuja home to be nice. Leo niko na form katajipa ukiwai. Watu mloyal cheza na matime. Loku pigia fisa na deriba dunga white lana. Leo mbona jonte uko formless. Vilo nani washa mina dining kukate. Low form zero tafuta ndo upate. Kama mbaya mbaya na kusuka nonifate. Ati leo ni form jia form. Nyagi kikushika weto anandom. Kama kuna denge lalisha na unicall. Vile kako sawa nitawai bila socks. Na hizi
kwa mtu kilinge ni kwetu. Fanya haraka, uende ukaangalie. Mara moja. Sawa mkuu. Wewe amesema nini? Ratifa amesema nini? Umpe irizi nyekundu. Irizi nyekundu? Ndio. Nakupa irizi hii, inatoka kwa mkuu wangu. Kijana ule, uende umweke, aruke. Utakapokosa kufuata masharti, utajuta. Kijana,
Umesikia masharti? Nimesikia. Sasa wewe ukajoke masharti ujaba kimekunyambisha uanze kutufanyia maupuzi sawa? Sani kufanyie mimi ajabu sawa? Day tunagawa pesa ndo to win my bet bwana sijashawana na Nokia fresh brenga ako fit mimi na dining bang bang baby kuja home to be nice leo niko na form katajipa ukiwai watu loyal cheza na matime loko piga fisa na deriba donga white lana leo mbona jonte uko formless vile unani washa mimi na dining kukate low form zero tafuta ndo upate kama mbaya mbaya na kusuka na unifate Adiloni form ya form nyagi kikushika we toa na ndom kama kuna denge lalisha na unicall vile kako sawa nitawai bila socks ah kasi na pesa na bado na watesa hii